Bee Wonders, makala shambani. Ndugu mtazamaji, tunakukaribisha katika kipindi chetu maalum cha makala shambani kuonyesha mafanikio na changamoto tulizokutana nazo katika ufugaji wa nyuki. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ili uwe wa kwanza kupata mfululizo wa video zetu nyingine ambazo tutakuwa tunazitoa hapa. Tunaelezea mizinga mitatu ambayo tuliifanyia ukaguzi. Huu ni moja wapo wa mzinga huo. Na katika ukaguzi tuliangalia mambo mbalimbali. Na katika mambo ambayo tulikuwa tunaangalia, tulikuwa pia tunaangalia afya ya kundi. Lakini pia sio hivyo tu, tulikuwa tunaangalia katika mazingira yetu tunaweza kuvuna kwa misimu mingapi. Maana ni ndio mara ya kwanza kufuga kisasa katika maeneo haya ambayo tuko Arusha, maeneo ya Mlima Meru, ambapo tunaathiriwa pia na baridi. Kwa hiyo ni mojawapo ya tafiti zetu ambazo zinaendelea. Kama unavyoona tumeangalia masega, hili ni mojawapo ya sega ambalo lipo, na kiuhalisia ni kwamba nyuki wamefanya vizuri sana katika kutengeneza, licha ya changamoto ya baridi ambayo tulikuwa tunahisi kwamba ingeathiri zaidi upatikanaji wa asali. Lakini kama unavyoona haya masega, karibia kila sega liko vizuri. Kuna ambayo yana asali na kuna ambayo kwa upande mwingine umechanganyikana na matoto. Na hii ni kwa sababu hatujaweka bado boxi la pili au super box kwa ajili ya kukusanya asali. Lakini unaweza kaangalia tu hapa kwamba ni ndani ya miezi minne tu ambayo tangu nyuki waingie, lakini wamefanya kazi ya uhakika kwa kweli. Masega yapo kama unavyoona, yamependeza. Kwa hiyo ni moja hapo pia ya sega. Oops, yani sega liko vizuri, limejaa. Na kama unavyoona, angalia sega lilivyo shiba. Naweza katoa mpaka kilo moja na nusu ndani ya sega moja tu. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Na bahati nzuri ni kwamba tunatengeneza hii mizinga, lakini pia tunafanya shughuli kama kuna mfugaji nyuki anahitaji utaalamu au wataalamu katika shamba lake. Sisi tupo, tunapatikana. Subscribe kwenye channel yetu ili uendelee kupata video zetu na ujue namna ya kufuga nyuki kibiashara, na hapo hapo uendelee kunufaika. Ufugaji nyuki ni muhimu sana, na kwa sababu unasaidia pia mazao mengine kwenye uchavushaji. Katika sega hili tuliona nyuki wamejikusanya, tukaangalia uwezekano wa kupata malkia, lakini bahati mbaya hatukuweza kufanikiwa, na hivyo tulibidi tufunike. Na baada ya kufunika tukaona turudishe mzinga. Hii ni namna ambavyo mzinga wetu unarudishwa mahali ulipokuwa, na ni kwa utaalamu wa hali ya juu. Kazi inaonekana rahisi, lakini ni kwa sababu ya utaalamu uliotumika. Ni utaalamu wa hali ya juu sana. Mzinga wa pili ambao pia tumeufanyia ukaguzi ni huu hapa, ambao tulikuwa tunaangalia vile vile afya ya kundi, lakini pia tulikuwa tunaangalia upatikanaji wa asali katika mzinga huu. Tunatumia vifaa vya kisasa ambavyo pia tunatoa. Tunauza mavazi ambayo unayaona hapa, tunauza bomba la moshi. Tunauza pia vifaa vingi ambavyo vinapatikana. Vyovyote ambavyo utahitaji, tunaweza pia tukakuagizia. Ni vile tu unataka. Ukitaka vifaa vikubwa, tunaweza tukaagiza. Tunaagiza vifaa kutoka China, tunaagiza vifaa kutoka Kenya na maeneo mengine. Lakini pia tuna vifaa ambavyo tunatengeneza vya kwetu ambavyo tunauza kwa bei ambayo kila mkulima anaweza kanani akaweza kuifikia. Oops, hili ni sega kubwa kabisa ambalo tumelipata kwenye huu mzinga, na lina asali iliyojaa kama unavyoiona. Hapa una uhakika kabisa kilo moja na nusu unapatikana. Kwa kama mzinga wako una hivi viunzi kumi, una kilo 15 za uhakika kwenye mzinga mmoja. Na hapa hivi ni tumeweka tu kwenye super box, kwenye brood box, ambayo baadaye tuna uwezekano, hii mizinga yetu ni ya kisasa, unaweza pia ukaongeza box la juu na ukapata hii asali ndani ya muda mfupi sana. Lakini pia tumetengeneza mizinga yetu ya special kabisa ambayo inaitwa Bee Wonders Chap Hive. Itakuwa na sehemu ya kipekee kabisa ambayo unavuna asali safi ndani ya miezi minne tu.
Hii hapa kama wanavyoona nyuki wamechachamaa, lakini kwa sababu tuko tumejilinda vizuri hakuna shida. Kama wanavyoona hivi sega liko na afya njema mpaka nyuki wametengeneza mawili. Mzinga wa tatu ambao tunaushusha ndio hivi kama wanavyoona, njia nzuri kabisa ya ushushaji wa mzinga. Ama kweli utaalamu umetumika hapa. Kazi imekuwa rahisi kabisa kwa sababu ya uzoefu na kwa ajili pia ya kufahamu hii kazi ambayo tunaifanya. Hii ni mojawapo ya timu yetu. Na mzinga huu hapa kwa bahati mbaya sana wenyewe ulifanya cross combing. Hii tumependa kuionyesha pia ili kuona kwamba ni madhara gani ambayo yatajitokeza pale ambapo utakosea wakati wa kuandika mzinga wako. Ukikosea kuandika mzinga wako, ina maana kitakacho kupata ni mojawapo ya hiki hapa cross combing. Kiuhalisia nyuki wetu walifanya vizuri. Kama unavyoona asali inaonekana inang'aa, ni dhahabu. Inang'aa vizuri kabisa na iko na afya njema. Kwa hiyo shida tu iliyotokea hapa ni cross combing. Lakini kutatua hili pia tumeliona na tutaanza kutoa fremu ambazo ziko na wax foundation au nta ambayo ina masega tayari. Changamoto zipo ambazo tulizikumbana nazo shambani kwetu, ikiwepo ni sisimizi na wanyama waribifu. Katika malisho, sehemu za malisho ya nyuki ambayo tuliwawekea, tulipata changamoto ya sisimizi kama unavyoona. Lakini pia ambao walienda mpaka sehemu za kwenye miti na kuharibu na kuondoa makundi baadhi. Hivyo karibuni sana, muweze kututembelea.